Tumeibuka kuhusu ardhi ya Esenkei baada ya wanachama kuwalaumu viongozi kwa madai kuwa wametelekeza majukumu yao. Wakazi hao wanataka uchaguzi kufanywa upya haraka iwezekanavyo. Nancy Kering ametuandalia taarifa hiyo. Ardhi katika kaunti ya Kajiado imekuwa donda sugu. Hivi majuzi viongozi wamekashifu jinsi watapeli wanatatiza shughuli ya ardhi. Wakazi hawa Esenkei Group Ranch Kajiado Kusini wanalalamikia jinsi kamati iliyosalia mamlakani wanatumia nafasi hiyo kwa nyanyasa baada ya baadhi ya viongozi kujiuzulu kwa madai ya matumizi mabaya ya mamlaka katika kikundi hicho. Inasema kwamba kuwe na 60% quorum. Hakuna hiyo sababu Group Ranch Committee hawajiandaa wenye ardhi. Baadhi ya wanachama hao wa Esenkei Group Ranch pamoja na viongozi waliojiuzulu wamesema kuwa uongozi uliosalia mamlakani wanatumia fedha vibaya, jambo ambalo limeleta mgawanyiko baina yao. Tulikuwa na matatizo manane ambayo tulizungumzia pamoja na kamati, tukawaambia murekebishe hapa na wakakataa. We went to the state to bank and we got a bank statement worth 70 million. Nothing has been done to these members. Hakuna hata choo, hakuna kitu imejengwa. Over 70 million gone. You don't know where it is. Na ndio maana tukasema tumechoka na kamati. Wakazi hao wanalaumu wanasiasa wanaojaribu kuleta vurugu miongoni mwao na kuwagawanya wanachama. Tunahisi kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao wako na interest either na ardhi yetu ama na siasa yetu. Vile vile wanalaumu ofisi ya ardhi ya Kajiado kwa kutaka kuharibu taratibu ya shamba hilo. Wakazi hao wametaka haki itendeke na uchaguzi upya ufanywe ili kuendeleza shughuli zao. Iko na 74794 hectares. Na je, mtu akianza kuiba nini ekari 300? Na je hiyo 74794 hectares je? Mara kwa mara, waziri wa ardhi ya Kajiado Hamilton Parseina amekuwa akisema kuwa masuala ya ardhi kaunti ya Kajiado imekuwa na utata na hivyo watapeli wanastahili kuchukuliwa hatua kali. And when we talk about cartels, we are talking of land brokers and also government officers who are part of those cartels but coming out to use their positions to try and rubbish the prosecution that is going on. Ni kilio cha wakazi wa Esenkei Kajiado Kusini wakitaka swala la ardhi iweze kutatuliwa ili kila mmoja aweze kupata haki. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado.